Hello, assalamu alaikum. Karibu tena katika channel yetu ya Swahili. Kama wewe ni mpya katika channel yetu, basi karibu. Napenda kukaribisha katika channel yetu ya Swahili. Tuwe pamoja katika kozi hii ya Git Fundamentals ambayo ni katika part ya version control series. Okay, so tutaenda kuangalia Git Fundamentals from the scratch, kwa kuanzia mwanzo from installation up to namna gani itakavyokuwa inatumika kwa ajili ya kufanya project management. Okay, kwa tutakuwa pamoja katika kozi hii, na kwa jina langu mimi ni Ramadhan Mohammed. So for more information you can check on me on GitHub kupitia Ramadhan.com. So katika kozi hii vitu ambavyo tutaenda kuviangalia, tutaangalia why Git, kwa nini tunajifunza Git na sio other tools. Tutaenda kuangalia masuala kuhusiana na code hosting service providers kama vile GitHub, GitLab, Bitbucket, lakini pia tutaangalia namna gani tunaweza tuka transform Git projects kwenda katika next levels. Okay, kwa baada ya kuisha kozi hii utakuwa una uwezo wa kufanya Git based projects tofauti tofauti kupitia Git na service source providers tofauti, lakini pia utajua namna gani ya kufanya changes zikiwa locally kuanzia kwenye kompyuta yako mpaka kuweza kuzipush kwenda katika hizi host providers au service host providers. So katika kozi hii huhitaji kuwa na knowledge yoyote ile. Kwa jambo zuri ni kwamba kama unaanza, basi kozi hii ipo kwa ajili yako. So tutakuwa pamoja nami Ramadhan Mohammed, napenda kukaribisha katika channel yetu ya Kiswahili on version control series. Thank you.